I can say about what was happening yesterday in Bomas was a public lynching to the presence of the deputy president. But I want to tell you, all those who are heckling, you are known for doing that. You are known everywhere. You always heckle, but nothing happened. All that the deputy president said must appear in BBI. Sisi kama watu wa Bomet, BBI Kenya iongeze pesa kwa wakulima wa maziwa, wakulima wa chai, hiyo BBI ituwezi kusikia maneno yake. So bwana president, as Mr. Ngeno has said, this is not a property for two gentlemen. It is a property for almost all the 50 million Kenyans. So everyone, hata kama we ni nani, lazima tuhusishwe vizuri kwa mambo ya PPI. Sasa watu wa Bomet, tutakubaliana na nyinyi ya kwamba BBI tutakubali wakati yale yote asila alisema yatakuwa imewekwa ndani. Oh yani olegi kaigioni BBI iko kwa kianji chango mwasila onde uparaksi kwa geri Nairobi kwa lasila eme omwa ole asila. Kwa marafiki yangu wale walikuwa wamekunja shati ati wanasema kwa Bomas watakuja kuuza BBI, watu wamesoma, nyinyi ni progress, unauzia nani PPI? Watu wamesoma na tunaelewa PPI.